Anasema wapi kelele ya harusi? Isipatikane mtu hapa. Isipatikane kuna mtu katikati yetu. Anasikia kinyongo. Kwa nini umekuja? Halo. Tigiza mtu mwambie sababu shida za kwako. Tigiza mtu mwambie sababu shida za kwako. Ale. Shikilia. Tabia yetu hapa ni moja. Sisi kupiga kelele sio shida. Amen. Sisi kupiga kelele sio nini? Wakati wote apostle anaingia, tabia yetu na mazoea yetu, hatukwangi baridi. Hello. Hatufanyani nini? Hatuendelee na mapenzi kuchangamsha. Yeah. Unajua tunapumua. Lakini kwa masaa kabla na hata mimi nikikosa kukuna sio shida. Kwani kwa hakuna chakula? Halo. Amen. Wakati anasema kesi leo ni ya kipekee. Hiyo bado haitoshi. Hiyo ndio kwa sababu. Wakati anasema kesi leo ni ya kipekee. Tunawakaribisha.
mbili. Tunaomba tafadhali vijana wetu wanapoenda kutumbuiza hapa, nani wende kwa nani? Tafadhali naomba ushers waelekeze wazazi wetu. Waelekeze wazazi wetu waende wapate dance. Tunapoendelea hapa na kuimba, na Mungu amani atabariki sana. Kwa hivyo Glory Kids walipo kama tatu, tunakaribisheni, ubarikiwe. Amen. Thank you.
wrong. Thank you.
wanakula. Huh? Watu wanakula bwana. Eh. Hey. Ndio kule bwana. Watu wanakula hizo. Sasa hii. Eh. Ai. Wanakula bwana. Alafu sasa mpango ni gani? Eh? Mpango ni gani? Sasa tuko hapa kurukaruka bwana. Eh, sasa hii tuweke kwanza off kwanza.